Kwenda, lakini nataka niwapatie tahadhari moja ambaye imeadhiri raia wa Kenya. Kipawa kikubwa ambaye Mwenyezi Mungu na katiba ya Kenya imepatia raia kama nyinyi ni kitu inaitwa kura. Inaitwa nini? Kura ndio jembe ya raia ambaye anaweza tumia kubadilisha maisha yake, kwa sababu ni siri. Ni siri yako ambaye utaenda kusema huyu ndio nataka aniongoze, kwa sababu ni kiongozi ambaye ameshawishi akili yangu mpaka nimekubali aniletee uongozi ambaye itanibadilisha, ibadilishe jamii yangu, ibadilishe watoto wetu na kila mtu. Lakini mahali Kenya tumeangukia ni kitu inaitwa chama. Chama imetumika kwa njia ya kufanya biashara ya kutoa pesa kwa mifuko ya aspirants wakati wanakuja kutafuta kura. Lakini baada ya chama kuingia uongozini inasambaratika. Kesho ukitaka kuuliza leo hii Jubilee, ukimtupia mheshimiwa Uhuru anasema sio yangu, ukimtupia naibu wake anasema si yangu. Na wote walitembea huku wakisema Jubilee mbolea itakuwa shilingi 1200. Sasa hizi mbolea ni shilingi 5200. Tutalete laptop ya watoto. Muliona laptop? Lakini sasa hizo ahadi hazijamalizwa. Saa hizi wengine wanaambiwa lazima ukue kwa chama. Mimi nataka nikuambie, sikukatazi umpatie mtu ushawishi kwa chama ambayo unapenda, ni haki yako. Lakini usipige chama peke yake, piga chama na mipangilio ya kazi. Unaambiwa piga suit. Kuna wengine walipiga suit, unapiga MCA suit, unapiga MP suit, lakini hata ujui ni nani umepigia. Na kesho utakuwa ukitembea huku huko na shida, ulipiga suit. Suit haitakufaa. Pigia kiongozi ambaye amekuja amezungumza na wewe, ukajua mipangilio yake ya kazi iko namna gani. Tunaelewana wa Kenya? Kwa hivyo safari hii wewe tafuta kiongozi. Yakuwe kwa chama hii unapenda? Hiyo ni haki yako. Na kura ni siri. Hakuna mtu atajua ulipiga wapi. Hata sisi wazee mabibi zetu, ukitaka apigie mahali unambembeleza, lakini hauna uhakika hata atakapopiga atapiga hapo ulisema ama atakipigia mwenyewe kile kitu amependa. Na hiyo ndio utamu wa demokrasia. Inasemekana mtu anapenda kulingana na haki yake. Kwa hivyo mimi nataka kuambia maneno ya chama, tafuta kiongozi. Wengine wakishashika chama wameingia ofisi, chama inasambaratika, haina mwenyewe. Leo hii ukitaka kwenda kuuliza Jubilee ahadi zile walileta, utaenda kuuliza nani? Haina mwenyewe, washaitupa, walifikia penye walitaka, raia mnabaki chini. Safari hii msidanganywe tena. Tafuta mtu ule atakuja kuwafanyia kazi. Kama huyu mheshimiwa Kirwa mnafurahia kazi yake, akikuja hapa pigieni Kirwa, kwa sababu mnamjua ni mtu tukitaka tutamfikia. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ninakuja ili niwafanyie kazi ambaye itabadilisha uwazingisho. Vile mwenzangu